Asenteni kwa kutupigia kura 2013. Muka tupigia 2017. Sina mna hiyo? Na sasa 2022, mimi nimesema kwa mara ya tatu, ndugu Raila anatosha. Lakini, wengine, tulipozungumza Nakuru, wengine wakasema, ati mimi nilisema waliokuwa natuibia, wamejiunga nasi. Nilisema kwa sababu Ruto alikuwa amesema kura zake 1800 zimeibiwa na IBC. Nikasema huyo ndiye mwizi wa kura nambari moja Kenya hii. Mimi sikumaanisha Uhuru Kenyatta, and I want this to be clarified so that we move in an orderly fashion. Sasa nataka niseme hivi. Tumezungumzo, tumeelewana, tumeimarisha urafiki wa ndugu Raila na mimi na ndugu Uhuru Kenyatta. Nataka niseme ifuatayo, leo nimkaribishe. Kwa sasa ni saa 6, saa 12 na dakika 5. Na naomba tusikilizane. Mtasikia vile atakuja kusaidia kubadilisha maisha ya watu wa Kenya hii. Vile watoto watasoma, hasa wale wako secondary form 1 to form 4, because primary tumesema ni free and compulsory. Ningetaka niseme kwamba ufisadi utakoma, na yeye mwenyewe amesema wazi juu ya mambo haya. Na washukuru watu wa Mavoko, ndugu Patrick Makao ameonyesha yeye ni askari wa kweli. Ni askari wa kweli. Na asante sana. Asante sana. Ngoja bana. Asante Mutemba. Wangapi anarudishia Mutemba kiti chake? Huyu mwongwana ni sawa. Alafu ya mwisho, safari hii hatutaki makosa. Kama mtu kama mtu alisema Kalonzo aliama kwa Azimio peke yake, nani mrongo? Ni Kalonzo ama ni Mutua? Ameama peke yake ama aende peke yake? Kwa hivyo kitu inaitwa chap chap. Musi pretend kwamba nyinyi mko kwa Azimio. Kiongozi wenu ameenda ama sivyo? Wangapi anasema Mutua aende akapotelea hiyo Kenya kwisha? Alafu ndugu Waita, huyu mama amesumbuka sana kuibiwa kura. Amebiba sana kuibiwa kura. Ukitaka heshima yako utamuondokea. Asanteni sana. Thank you. Ngoja sasa. Sasa tumkaribisha.